Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida naitwa Denumboso na hii hapa Denumboso Show. Na hapa mahali ambapo tuna make sure ya kwamba kila trading stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unaofaa. Na katika trading sasa hivi, ukienda pale kwenye mtandao wa Twitter ama ukigia pia pale kwenye mtandao wa Instagram, utaweza kurealize ya kwamba kuna story ina trade ya kwamba huyu jamaa anajulikana kama Tom Daktari anamdate huyu mwanadada anayejulikana kama Jane Wanjiku. Wawili hao wamekuwa wakihakti kwenye kipindi kimoja ambacho wanafanya na huyu jamaa anajulikana kama Sami Kioko, kipindi chenyewe kinajulikana kama Genesis. Wale wawili wamekuwa wakionekana pia ni watu wa kuficha mahusiano yao, manake hakuna mwenye anaposti mwingine ama hakuna kupostiana. Lakini sasa hivi ukienda pale utaweza kurealize ya kwamba wote ni kama sasa mahusiano ama mapenzi yashaanza kunoga, manake ukiingia pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Tom Daktari utaweza kurealize ya kwamba amemposti mwanadada huyu mara kadhaa yani. Na ukiingia pale kwenye ukurasa pia wa Instagram wa mwanadada huyu ambaye ni Jane Wanjiku, pia utaweza kurealize ya kwamba ameweza kumposti jamaa huyu, na yale na zile posti zao ni posti za kimahaba, ingawa bando ile ama yale mahusiano bando hajaweza kuwekwa hadharani kabisa. Lakini sasa mtandao wa Twitter ni mtandao ambao unatumika sana na watu ambao wana make yani watu ambao wana make fun sana, na ukiingia pale ni mtandao ambao ni mtandao wa entertainment sana. Lakini sasa ule mtandao ndio unaonyesha ya kwamba hao watu wawili kweli wako kwa mahusiano, na ni mahusiano ambayo ni mahusiano ya megro, manake kuna vitu ambavyo watu ambao wako kwa mahusiano wangeweza kuposti kwenye page zao. Na hivyo basi ukiingia pale kwenye ukurasa ama kwenye page huyu jamaa anajulikana kama Tom Daktari ya TikTok, utaweza kurealize ya kwamba wamefanya challenges nyingi sana na huyu mwanadada ambaye ni Jane Wanjiku. Lakini sasa pia kuna kile ambacho kinaandaliwa ya kwamba hawa wawili wamekuwa wakiishi kwa yani wamekuwa wakiishi pamoja kwa muda wa miaka mitatu sasa. Na pia huyu jamaa anajulikana kama Sami Kioko aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye Insta story, na akaweza kusema ya kwamba ama akaweza kuposti picha za hawa watu wawili, na akaweza kuweka caption ya mapenzi ama caption ya love, na pia akaweza kuandika ya kwamba this is the upcoming ama hawa ni baadhi ama hawa ni wapenzi watarajiwa wa hivi karibuni. Na hivyo basi kama Sami Kioko mwenyewe aliweza kuposti hile kitu, na pia tunaona zile vitu ama zile posti ambazo hawa watu wawili wanafanya, basi hiyo ni ishara tosha ya kwamba hawa watu wako kwa mahusiano, na ni mahusiano ambayo tunayatarajia yaende mbali sana. Nipo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.